Habari yako bwana mdogo? Salama, shikamo. Malaba. Hivi Steve nimefuatilia, nimeambiwa anakaa hapa. Ndio anaishi huko. Sawa sawa. Sasa hii tabia imekuwa ikijirudia kila siku. Sasa nikaona kwamba leo nifanye uchunguzi, nifuatilie kwao, nipajue na niwaelezee wazazi wake juu ya kile anachonifanyia Steve. Anyway, sitaki kupoteza muda. Naomba niitie mkubwa. Kwa ameiba nini? Steve ana tabia ya kuwa anakuja anavunja miwa shambani kwangu. Naishi kuvunja, anaiba. Anaiba miwa shambani kwangu kila leo. Anaiba miwa kila siku. Sasa nimeona kwamba kabla sijamwadhibu mwenyewe, nije niwaelezee ndugu zake, niwaelezee wazazi wake au walezi wake. Anyway, siwezi kuongea na mtoto. Em, niitie mkubwa yote hapa nyumbani kwenu. Niitie mtu mzima mwenzangu niweze kuzungumza naye. Kinaga ubaga nini kinanikuta katika shamba langu juu ya mtoto wenu? Niitie mkubwa. Ah, wewe shida yako mkubwa. Bas. Niitie mkubwa. Hizi tabia zimenichosha kabisa. Sio sikubali ujinga. Nimechoka. Sasa kabla sijafanya chochote kuondoa lawama, nitoe taarifa. Kisha kumvimbisha mtu tumbo. Dogo, sasa hizi dharau. Hizi dharau dhahiri. Nimekuambia niitie mkubwa mwenzangu, naenda kuniitia mtoto mwenzio. Sasa ndio mambo gani haya? Kwa mimi naye nani ana dharau? Kivipi? Wewe umemtaka mtu mzima mwenzako au mtu mrefu? Mtu mzima. Eh, ndio huyo hapo. Kazi kweli kweli. Yaani familia yako kijana, kijana acha maneno mengi. Nye endeleni na dharau zenu hivyo hivyo. Endeleni hivi hivi. Lakini ipo siku katika nyumba hii mtanaona mimi mzee. Ipo siku. Kijana, nimekwambia ongea shida yako. Sawa, sikiliza sasa. Kijana wenu huyu Steve huyu ana tabia ya kuwa anakuja shambani kwangu, anavunja miwa. Kila akijisikia yeye kwamba ana hamu ya mua, basi shamba langu ndio imekuwa kata kiu yake. Sasa leo nimeona kwamba kabla sijafanya maamuzi yoyote yale, alivyonikimbia, nije nifuatilie nyumbani kwao ambapo ni hapa. Sasa naomba mumwambie, naomba mumuonye, kabla sijachukua maamuzi yote yale, nina historia ya kumvimbisha mtu tumbo mtaa wa tatu, wananijua. Bora na maneno mengi kijana, hiyo miwa iko wapi miwa yenyewe? Wewe nione na maneno mengi, lakini ipo siku utaniona na maneno manje. Siku moja amekuja ameiba miwa shambani kwangu, akanikimbia. Kwa bahati mbaya kwangu na bahati nzuri kwake, lina mbio sana lile kijana. Lakini sikilize kwanza, sikilize kwanza. Hiyo miwa yenyewe iko wapi? Amekimbia nayo. Kanizidi mbio. Nimejaribu kumkimbiza, nimeanguka. Hapa nilipo tumbo joto. Lakini nimeona kwamba nifuatilie, na bahati nzuri nimepajua kwao. Naomba mumwambie, naomba mumuonye. Mimi nitakuja kumfanya kitu kibaya yule kijana. Nitamvimbisha tumbo. Nimemaliza. Nilianza nilikwambia. Wewe endelea tu kutetea ujinga. Nilitegemea na njia hii au hii. Nilitarajia kwamba nikija nikikuelezea au nikiwaelezea mtafanyaje, mtalifanyia kazi. Bwana, sisi tumeachoka maneno yako, nenda bwana. Sawa, mimi kwenda naenda. Mimi kwenda naenda, lakini kinachofuata ni vitendo. Siku moja nitakuja, nimekuongea sana, nenda. Nitakuja siku moja na kichwa chake hivi, ndio mtajua kwamba kumbe nilikuwa naongea mambo yenye maana. Baba, kiameisha. Basi nenda. Chekeni leo, kesho mtalia na kusaga meno. Nitakuja na mharibu kila kitu. Kichwa chake mtakikuta hapo nje. Nenda bwana. Na historia kumvimbisha mtu tumbo mtaa wa tatu. Ba mdogo, angemjua Steve mwenyewe. Kazi wangu tabilika. Una lolote? Sawa, sina lolote. Wewe nenda tu. Nitakuja na vitendo. Ba mdogo, ile ufupi jao. Acha na kuona mtoto wenzangu. Na wewe kelele. Twende. Ah, basi. Anko, mimi mtoko naondoka. Unaenda wapi? Mama, nataka kasiani pesa moja yangu, naenda kule juu. Nikakupa wewe peke yako 1000. Huko moja chukua. Nenda kachukue pale juu ya friji. Wapi? Si pale kule ndani. Mama, nataka nisha chukua. Ipo kweli ya kwangu? Ndio, yako ipo. Sema kweli. Kama wewe. Wewe ni kama umenipiga. Kufungua gani mlango huko? Mtu anapiga kibano, makupiga wakati mimi. Watu tuna wa stress hata fuli nataka kutuzingua mjitu mwingine sio ipoje. Ina maana wao juu ulichokifanya? Ha? Watu na stress hata fuli. Wanzaru na utani na mimi.